Kwa mara nyingine tena mwanangu Azizi Ndambwile kacheza mechi katika kiwango cha hali ya juu. Nachokipenda sana kutoka kwake ni ile hali yake ya kujiamini akiwa uwanjani. Kingine anacheza akiwa huru na furaha sana. Kuna mambo nimefanikiwa kuyaona kwenye hizi mechi 4 za Yanga ambapo kama timu wanatakiwa kurekebisha kwa haraka sana ili kuepuka rhythms na balance ndani ya uchezaji wao. Yanga wanapata wakati mgumu kudhibiti mchezo, hivyo hupelekea wao kushindwa kuwadhibiti wapinzani wao kwenye eneo la kiungo kipindi ambacho Azizi Ndambwile anashuka katikati ya CBS. Basi viungo wanaocheza juu ya Azizi mara nyingi wanaondoka sana kwenye kitovu cha eneo la kiungo na kuacha hilo eneo wazi. Yanga pressing yao bado inakosa kasi, muunganiko, nguvu na maarifa ndani yake. Yanga wanakosa utulivu hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Yanga kuna muda wanafanya movement chache na kuwafanya wapinzani kuwadhibiti kirahisi. Kingine wanatengeneza umbali mrefu baina ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine. Hii inawafanya kupata ugumu kufanya counter pressing. 3. Yanga wanatakiwa kurekebisha kwenye hayo maeneo licha ya kwamba muda ni mchache. Yanga wanatakiwa kuanza kudhibiti michezo yao kuanzia kwa Diarra mpaka kwenye eneo la kiungo. Najua kocha anataka timu icheze kwa kasi na moja kwa moja, lakini kuna wakati ni lazima wazingatie hatari wanaoweza kukutana nazo. Wanahitaji kuwa na kiungo na viungo ambao wataweza kuunganisha baina ya mstari wa watu watatu wa chini na mstari wa washambuliaji. Hapa wanaweza kutumia muundo wa 3-2-5 au 3-1-6 wakiwa wanashambulia. Kuna kasi, nguvu, maarifa na muunganiko wanaohitaji wakiwa wanafanya pressing kuanzia juu, japokuwa hapo wanahitaji mazoezi ya kutosha ise. Wachezaji wanatakiwa kucheza kwa kuzingatia umbali. Hii itawasaidia kujipanga kwa haraka endapo wakipoteza mpira. Lakini pia kuanzia kwenye mstari wa viungo mpaka washambuliaji wanatakiwa waongeze kufanya movement ili kutengeneza space uwanjani. Wanatakiwa kuongeza utulivu na kuwa wakali mbele ya lango. Ukweli wanatakiwa kufanya maboresho kwa haraka sana. Na hata baadhi ya wachezaji wanatakiwa kuboresha viwango vyao, mfano Mudathiri, Dube, Max na wengineo ili kupata timu yenye ushindani. Na hii ni Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye channel yetu ya Naomi Sport TV. Endelea kutufuatilia, share, subscribe kisha like channel yetu. Nami ni Sport Lady hadi wakati mwingine.